na pia kwa sababu wale wengine wa wetu kama waandishi wa habari tuko nao. Kile ambacho nitafanya ni hiki. Namba inaweza kana ndugu ni kwa I think that is 26 to verse 35. And also there is one word Mungu aliweza kuangazia. Alisema, aliuliza hivi. Tumeumba haya, tumeumba Mungu kuumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Alipoitazama na kuipenda, aliuliza wa kuweza kulima. Naye huyu mtu tuko naye hapa. Kwa nini halimi? Na Biblia inasema ya kukosa kutill the ground ituondoke. Randa hii ndio imebeba wa mtoto amezaliwa mongeke. Uzidanganywe hakuna mtu ndani. Lakini hiyo rana inatukula leo. Inabidi nyinyi vile mko hapa msimame katika lile pengo. Tuombe hii ndio inatuangamiza katika taifa letu. Kwa sababu hatulimagi. Unaona? Wakati tulipokuwa tukilima forest. Okay, kwa majina ninaitwa Peter Tena. Mimi ni patron wa Kenya Internally Displaced Persons Organization. Tunaomba Inspector General achukue hatamu zake vikikamilifu kwa sheria aweze kuturindia maisha yetu. Sisi wakina baba na wakina mama na watoto. Haswa wakati huu ambao watu wote wanakubali kuona challenges ambazo zinazidi kusolviwa na government. Tunaomba hayo maandamano yasitizwe kabisa na yasiweko kwa sababu already budget allocation imesha somwa. Tunastahili kugojea. Tugojee kama kweli wavavila wanavyosema kuhusiana na maisha hayo. Kwa sababu budget imesomwa na imediscussiwa parliament. We have to give the parliament what it has endorsed a chance to be experimented. I think there is a knave, it's a political knave mahali fulani. Na hiyo ndiyo polisi wanastahili kutuangaliria. Ikiwa kwa parliament, wale waliochaguliwa, walikuwa kwa parliament na wamepitisha ile budget. Lakini kwa wakati huu tunagojea kuvuna na kulima na kuenda kazini, tusistatizwe tena. Mateso yale tumepitia, hatutaki mateso mengine kwa wakati huu. Mimi naitwa Dennis Juma, member wa Internally Displaced. Jambo hili ni jambo ambalo si halifai katika hasa kwa inji ya Kenya kwa wakati huu, maana tayari budget imesomwa na hii budget imesomwa kwa ajili ya wananchi wa Kenya ili waweze kuangazia mambo ya 2023 na 2024 ili tuweze kuwa na maendeleo ambayo inakabidi shida za wananchi hasa wa chini na wale ambao wako katika viwango ambavyo vinahitaji msaada wa inji ya Kenya. Vijana ambao wanaandaliwa kwa ajili ya huo maandamano, tafutani waomba mjiebushe nayo, maana hakuna chochote ambacho mtapanda ndani. Ni aibu na shida ambazo mnajitafutia kwa ajili ya wananchi wa Kenya.